Tuna uzoefu nazo. Tufahamu kazi ya diwani ni ipi. Tutakapofahamu kazi ya diwani ni ipi, basi kuna kazi zingine ambazo pengine sio za lazima kupeana. Ukiwa diwani, ukifahamu majukumu yako, basi yatekeleze kwa namna ambayo unayafahamu. Lakini ukiwa diwani unafahamu majukumu ya mbunge, basi naamini mtaheshimu majukumu yale ya mbunge jinsi yalivyo. Kwa maana hiyo nazungumzaje? Kule unaweza kuletewa kazi ambazo sio za diwani. Mwananchi anakuletea kazi yake binafsi ambayo sio ya nani? Sio ya diwani. Sasa ukiipokea, maana yake umejitia kitanzi, umejifunga mwenyewe. Kesho unajikuta kutoka kwenye mtego ni ngumu. Lakini pia hata mimi, kama kuna jambo ambalo sio kwenye majukumu ya mbunge, naona kabisa hili halimhusu mbunge, ukalipokea kama diwani, ukamwahidi mwanachama ama mwananchi ama jamii fulani, hili atalifanya mbunge. Sio mwananchi hajui mpaka ya mbunge anishia wapi, anaenda wapi. Kwa mfano, tunajenga daraja, ukasema hili daraja wananchi wananiambia, kwa nini diwani sijenge daraja? Hii kazi ya mbunge. Wewe tumpigie mbunge aje ajenge daraja. Utaona kabisa kazi ya mbunge sio kujenga daraja, bali kazi ya mbunge ni mwakilishi, kwenda kusemea ili daraja lifanyaje, lijengwe. Kazi ya diwani hivyo hivyo, kwenda kusemea ili daraja lifanyaje, lijengwe. Lakini sio kazi yako wewe kulijenga. Wewe ni kusimamia hii serikali ili iweze kufanyaje, iweze kutekeleza majukumu ambayo